vizuri sana. Kiswahili ni rahisi. Leo tuangazie aina za maneno. Unajua vizuri kuna aina 8 za maneno katika lugha ya Kiswahili. Gani naweza sisitiza umuhimu wa maneno haya sa katika mawasiliano? Ani ndio msingi wa mawasiliano yenyewe. Ni vizuri kila wakati unakuja unayarudia. Hakikisha kuwa umeyamudu. Maneno haya yamepangwa katika aina hizi 8 tegemea kazi inayotekelezwa na kila neno. Kwa lugha rahisi tegemea kazi inayofanywa na kila neno. Kwanza tutaje aina zote 8: nomino, vivumishi, viwakilishi, vitenzi, vielezi, viunganishi, vihusishi na vihisishi. Mimi ziko katika makundi matatu ili kukumbuka kwa upesi. Wakati tunaangalia maana utaona kwa nini naweka katika makundi haya na nitakuelezea zaidi baadaye. Kundi la kwanza ni nomino, vivumishi, viwakilishi. Kundi la pili vitenzi na vielezi. Kisha kundi la 3 viunganishi, vihusishi na vihisishi. Kila mojawapo ya aina hizi za maneno nimeuzungumzia kwa undani. Nikaangalia aina, mifano, hata mifano ya maswali ambayo unaweza kupata katika mtihani na majibu yake. Nomino ni neno linalotaja mtu, kitu, mahali, hali au dhana fulani. Kikapu hiki kimejaa machungwa. Vile badala ya kusema kikapu tunaweza kusema changu kimejaa machungwa. Kwa hivyo nomino kikapu inawakilishwa na changu. Vile wakati rais anapaswa kuhudhuria hafla fulani, inatokea kwamba kuna jambo limetokea na hawezi kufika, mtuma mwakilishi wake. Kazi ya mwakilishi ni kusimamia rais. Yani anafanya mambo ambayo yalikuwa yanapaswa kutekelezwa na rais sehemu ile. Ama kuna hotuba alikuwa anapaswa kutoa, mwakilishi wake ndiye atatoa. Hivyo basi leo tutasoma kuhusu viwakilishi. Moja kwa kiwakilishi. Kiwakilishi chukua nafasi ya nomino katika sentensi. Yani ina maana kuwa inaandikwa badala ya nomino katika sentensi. Hivyo nomino inaondolewa kisha kiwakilishi kinaandikwa pale. Pamoja na kitenzi. Na kitenzi ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu tendo lililofanywa. Unaweza kusema tu kutoa taarifa kuhusu jambo lililotendwa na nomino. Wakivumishi ni vivumishi. Na vivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Yaani fafanua kuhusu nomino. Tuna maana kuwa nomino inakuja kabla ya kivumishi. Hivyo kwanza ni nomino, kisha kivumishi kinafanya nini? Inafuata. Hiyo ni namna nzuri ya kujua kivumishi katika sentensi. Basi ni maneno yanayoonyesha hisia, kwa sababu binadamu huwa na hisia mbalimbali. Kumbuka hisia kwa kimombo ni feelings. Na hisia zinaonyeshwa na hisishi ni raha, huzuni, kushtuka, uchungu, shangao, huruma, hofu, maumivu, hasira, amrisho na dharau. Vihisishi ukiangalia lile neno pale inahisi. Kumbuka tu ukiona ile hisi, kumbuka tu unapachika unaongezea inakuwa nini? Hisia. Unakumbuka ni maneno ambayo yanaonyesha hisia. Baada ya kuandika kihisishi unaweka alama hisi. Kumbuka alama hisi inakuwa na kitone pale chini. Kwa hivyo baada ya alama hisi anza kwa herufi kubwa. Tuangalie mfano huu wa sentensi. Woi, nimeumia, njooni nisaidie. Woi ndio kihisishi. Salale, Nyujipume umemuua. Salale ndio kihisishi. Unaona tumeweka alama rahisi baadaye. Unoje ile u herufi kubwa, kwa sababu wakati unaandika alama hisi pale chini ina kitone. Hivyo tuzungumzie hisia mbalimbali zinazoonyeshwa na vihisishi huku tukidondoa mifano. Kwanza kuna vihisishi vya furaha kama ha, oye, alhamdulillah. Katika sentensi ni oye, tumeshinda. Visishi ya mshangao, lo, salala, salale, la haula, salia, tume, ha, lo, simba unamshambulia mbuzi wetu. Hivyo inaonyesha ile lo inaonyesha kuwa umeshangaa. Visishi vya huzuni, maskini, ole wangu. Tuangalie katika sentensi maskini amempoteza mkewe. Lazima ile maskini ionyeshe kuwa sia, yani ni sia za huzuni. Visishi vya kukataa, kamwe, la hasha, hata la hasha siwezi kukupa mkopo. Au unaweza kusema la hasha siwezi kukupa kiporo. Vile kuna visishi vya kuapa. Kwa mfano, haki ya Mungu, wallahi, billahi, haki ya Mungu nitakulipa pesa zako, unaonyesha kuwa umehapa. Visishi vya kujutia, Mungu wangu, laiti, afanaleka. Mfano katika sentensi, laiti ningejua ningefanya bidii, yani unajuta. Visishi vya kutuliza, pole, samahani. Mfano, pole, usilie mwanangu. Visishi vya kuitikia, naam, ehe, be, labeka, ewa. Mfano, ehe, ni hivyo ulivyofikiria wewe. Mkuu nilikuambia baada ya kuandika kihisishi lazima uandike ile alama hisi, na neno ambalo linafuata lazima lianze kwa herufi kubwa kwa sababu kile kitone katika alama hisi. Visishi vya kutoa shukrani, asante, ashukuru, alhamdulillah. Unaona kuna visishi ambavyo vinaweza kutumika sehemu mbili. Mfano ukiangalia alhamdulillah inaweza kutumika kutoa shukrani, na awali tulitumia kama kihisishi cha furaha. Kuna vile ambavyo unaweza kutumia onyesha hisia tofauti ama hisia zaidi ya moja. Alhamdulillah, tumetoa salama. Kuna visishi vya kutakia heri kama inshallah, majaliwa. Mfano katika sentensi, inshallah tutakutana kesho. Vihusishi kwa umoja ni kihusishi. Kihusishi ni neno au fungu la maneno yanayoonyesha uhusiano. Kwa hivyo yanaonyesha uhusiano wa nini? Uhusiano wa nomino. Hapa nomino inaweza kuwa ni kati ya mtu na mtu mwingine, kitu na kitu kingine. Wakati wote ukipewa sentensi pale unaangalia nomino zote mbili namna ambavyo zinahusiana. Hata zinaweza kuwa zaidi ya nomino mbili, namna ambavyo zinahusiana kwa sababu uhusiano wake unaonyeshwa kupitia kile kihusishi. Neno vihusishi pale katikati lina husi. Tumesema kuwa vihusishi onyesha uhusiano. Neno uhusiano vile vile ina husi. Wakati wote ukiona vihusishi, ukiona ile husi, nakumbuka uhusiano mara moja. Utajua kueleza kwa njia sahihi. Tuangalie mfano wa kwanza. Mvua imenyesha upande wa kaskazini. Hapa kuna nomino mvua na kuna nomino kaskazini. Hivyo ndizo zinahusiana hapa. Ndio maana kihusishi upande wa kikatumika. Mfano wa pili, si vizuri kutoa kichwa chako nje ya gari. Hapa kuna nomino kichwa na kuna nini? Gari. Tunaonyeshwa uhusiano wake kwa kutumia kile kihusishi pale nje ya. Tunaonyeshwa uhusiano pale. Vile vile uhusiano huu ambao unaonyeshwa katika vihusishi unaweza kuwa wa mahali, unaweza kuwa wa hali, wakati au kiwango. Viunganishi. Pamoja ni kiunganishi. Kiunganishi ni neno au fungu la maneno linalounganisha maneno au sentensi mbili na zaidi. Hapa ni kushikanisha maneno katika sentensi. Yaani viunganishi vinaleta pamoja maneno au sentensi ili kuwa pamoja. Maneno na sentensi hizi zinaweza kuwa mbili au hata zaidi ya mbili. Mfano, mvule na mkunga ni aina ya miti. Je, unakiona kiunganishi? Kiunganishi na ndicho kimetumiwa kuunganisha maneno mawili hapa, yaani mvule na mkunga, ambayo ni aina ya miti. Uangalie mfano wa pili. Hivyo hapa pia utaangalia kiunganishi ni kipi. Ameshindwa kununua baiskeli, seuze gari. Hapa kiunganishi ni seuze. Nitakuelezea maana ya seuze na matumizi yake baadaye. Tuangalie mfano wa tatu. Nitafika usiku kisha tutaondoka alfajiri. Je, unaziona sentensi mbili hapa? Sentensi hizo ni nitafika usiku na pili ni tutaondoka alfajiri. Kwa hivyo moja kwa moja kiunganishi kinajitokeza ambacho ni kisha.